dunia inaendelea sasa, lazima tupanue na tuhakikishe tumepanua irrigation. Na tunajua eneo hili ni watu tu walikuwa wanalalia masikio, lakini mimi nataka niwaambie mko na serikali sasa ambayo iko tayari kufanya kazi. Tunataka area hii yote tuweze kupanua. Na ndio pia isiwe ni nyinyi mnajilisha nyinyi peke yenu na mbegu. Tunataka historia iundwe ya kwamba Kenya ingine ndio inalishwa na watu ya West Pokot. That is where we want to go. Hiyo ndio vision ile ambayo tuko nayo. Tusaidiane pamoja nao tuweze kupanua huu mradi, wananchi waweze kufaidika, tuweze kupata chakula ya kutosha, tuweze kupata fedha za kutosha wakati tunaenda kuuza hiyo seed maize ambayo tunauza, tuweze kupunguza mambo ya ugomvi kwa sababu ya watu kupigania resources, na pia watu waweze kupata livelihood.